Watu sio watu ambaye tunaweza amini hawa na nchi yetu. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na sasa nimesikia saa hii nikiwa kwa radio kwa gari kwa radio ati Ruto anaongea huko Bomet, anaongea juu ya hiyo maneno. Hiyo maneno ilikuwa inafaa aongee juu yake akiwa Eldoret, sio Bomet. Hiyo inamaanisha alituma Linturi apime hali ya hewa. Sasa ile imeona imekuwa mbaya na wananchi wa Kenya, sasa anabadilisha mrengo. Oh, hiyo ni mbaya. Sisi sio wajinga. Sisi sio? Wewe ndio umetuma Linturi. Sisi tunajua vile unapimanga hewa. Sisi tunajua na wanasiasa. Yeye ndio alituma Linturi. Linturi hao watu wananisumbua, ongea namna hii. Sasa Linturi akaweka mavi juu ya meza. Hii ilikuwa mavi.